off tangu wewe. Kwani sifai kutumia? Otis, remix yangu mpya 2000 bob umemaliza na wiki moja. Sasa unataka nikaange nimeparara. Ukaona uende uibe sasa mafuta yangu ya flat tummy. Nitatumia mafuta kwani ngoja. Umesema mafuta ya nini? That oil uniiba is supposed to make my tummy flat. Atini ya kureduce tummy? Tummy oil? Yes! Jesus! And siakasa, you're trying to please everybody like this. Sisa, tuna kufu. Unaenda tao? Of course. Eh, nataku nipeleke umamazi. Aka usiseme najua. Sini pali nilimuacha jana. Ama madam, sini pali nilikuacha jana. Enye nani aliachwa? Kote, tenu likuwa na demu wengine. Aya, siya pali nilikuacha jana. Koja, nyaseme. Ewe! Ebu tuwa mask bwana, unabadilisha sauti. Siyaseme, ama siyo. Yaseme nani usi Alicia? Usi uni Alicia, ama si uri, we si ni Alicia. Eh? Ebu tuwa mask. Yaseme nani? Mbasu ni? What? Funka? Eh, uyu ni bibi yangu bwana. Nani limone parangu? Ah, buda, nika ume confused. Uyu ni bibi yangu bwana, tukuna ututuwa wili nililipa mahari last month. Mahari? Alicia, ukuna ututuwa ingine kwani? Joseph and Daniel. Eh? My two sons. How's your daughter one? Danya Jose. Didn't say they wise. Eh, nyaseme. Alicia. Chae. Nyaseme. Alicia. Simino nilipanga kile kitu ya watoto. Kila kitu aje na nyaseme uniomba pesa monthly ya watoto. Nyaseme ongea. Msinisumbue. Mbona watoto wana kanga wa Arabu? Kama mmoja wenu ni Mwarabu. Msinisumbue. Kama mimi nakunga Mwarabu. Bwana, nikupe hiyo. Ndio hii kwa motorbike. Wacha tu. Ah, wacha tu. Mama yangu. Kufa dereva. You are a failure. You can't. Hey, haya, weka ni mtu mwoni ni kwena watch kitu. Otis, unaniklikia? Huh? Mini mama yako na unaniklik. What? God have mercy upon us. It is smoky, bo. Chunga sana usicheze na bakari hakuna dili zake. Hey, what in Hangoruma? Hapa nitaitaji esko. Cheze na bakari hakuna dili zake vivana. Habari ya jioni? Kwa? I have an emergency. Nahitaji hizo busko. Si type yako bana. I don't care. Mimi niko na alsa. Hey! Niko na alsa. Eyo. This man! Are you normal? Eh? Hey! You have saved a life. Ewe! Sasa chapkat! Nashukuru sana. You have saved a life. Hey! It is smoky, bo. Acheni kutingisha dunia. What? Wacheni kutingisha dunia. Cheki buda, hizi vitu hazikuluagi mingi. Aya ya, mabro, ujama nikata cheese. Eh? Ati nani ata cheese? Nani ata cheese? Ngawa? Hey! Chai! Yeah! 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 Chai! Hey, limone parangu ya! Hey! You make you fish eyes of man. Fish eyes of man. Hey, limone parangu. I am in bed. Jesus is Lord. Mr. 808. Dear pussy, will you be my wife? Yes! Yes! Kesa bwana, mnafaa kukimbia prep bwana. Shika. Ah, hii ni ya form 1. Ah, ta football, ta football. Ah, the football. Walipo tumechapping a boys pale 7-0 bwana. Oh. Eh, kutoka tu. Uliko kucheza namba D. Number 7. Wewe ndio number 7. Haya. Watu wa music tunaenda kukutana na
Stop being an alliance, man. Babe. Jakambe story ya Jonte. Sacha ni kupange. Nilikuwa na Jonte. Unajua ni baba kani kandani ya Uber. Lakini sana Jonte unakupenda ni the love of my life. Mi na we for life. Hey, Saimo. Jakambe ito ni kupange. Sacha ni kupange, babe. Sasa Saimo alinipata nikimeshewa. Juzi. Hapo tu nje upload, babe. Nje tu upload. Haka nipea mwavuli. Kini babe suna juanga, it's me and you, yeah, forever. Yeah, forever. Hezi ya kupanga, brayo sasa. Brayo alipata nimeshi. Yeah.